No. We are now, everyone is saying they are not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutuharas. No. We are going to take this matter even further. Hii kitu kama mugugandre nafanya hii mambo paka munaona ya kwa tutatishika na mna hii kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue. Na mimi naomba tafadhalini kama hamuna isho yote, mlango ndio ule. Na kuna utaratibu pia. Mlango ndio ule. You can't just come in. Hata tuliongea na wao vizuri. No. Nyinyi mmekuja hapa tayari, you have already threatened, munasema ya kwa tunabeba matransmitter, tunabeba nini. Tumesema hivyo, tumesema. Tumeongea na wao vizuri. Watu wote walioko hapa, and they will also be part and parcel of the team. Mimi naomba tena. We will not be cowed. We will not, hii kitu, we will, hii, tutaenda tu. Come forward, Governor. Kilo. Kusema is very, very clear. For the first time in my life, mepelekewa kesi tano. Yote kwa sababu ya mambo ya Muguka. Kesi nne zote zimesema ya kwa hii bani endele. Moja amba kwamba hata tujakuwa served, ambayo inatoka Embu, pahali Muguka yenye inatoka. Inasema ya kuwa hiyo ban iweze kuwa suspended. Leo watu wamekuja na vitisho. Inataka kuambia, and mark my words, hii mambo ya kila moja anayekuja hapa, and then ukiuliza wadosi wao wanakuambia kwa sio wao waliowatuma, and it means that people are taking orders from elsewhere. Will not be cowed. Kama ni kufunga biashara zetu, fungeni biashara. Kama munaona hii radio ndo inaongea kuhusiana na madhara ya Muguka, ndo mnataka pia nini. And me, my question is now, I'm more convinced than ever ya kuwa ni lazima. Muna lazima gani hii ya kuwa lazima watoto wetu waharibike? We will not be cowed. Court order ambao kwamba zimekuja will be the end of this conversation. This conversation is not going to cease. If you think that intimidating us ati sijui mambo ya biashara, sijui mambo ya nini, fungeni kila kitu. Shut down everything, and I will still stand. Yes, so limoja tupengile. Tumeza kusikia Raisa kitwichi kwamba mtakuwa na kikao na yeye. Ni kwele mani wangu? I will respect the president ya kwa meitisha mkutano amba kwamba utakuwa ni wa viongozi. When that meeting comes and we are called, we will notify you. But whatever it is that we are going to be telling the president is exactly what we are saying. That we do not want a product to be enforced on our people. We are going to state it the way it is. Statistics are showing that this product is hurting our people. We cannot put money in front of a whole generation and threatening us. Vitisho. Viongozi kuzungumza, yani viongozi wao wamekuwa na kiburi paka kuongea ya kwa yani sisi atufai watu wetu ni lazima wa, kama si madawa ya kulevya tutumie Muguka, sijui tutumie nini. And when someone tries to stand up and speak, then you see things like this. Itumezoea boss. Mimi nimekula tia gasi ya kutosha. Kwenye swala la hapa sijui ya kwa wanataka kubeba hizi equipment, I would suggest that you ask them. Because mimi nimepigia wadosi wao wote, kila mmoja anasema kwa hakuna aliyewatuma watu.